Assalamu alaikum, karibuni Mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya mandhi ya kuku, rahisi sana kutengeneza na tamu. I hope mtajaribu. Kama ni mpya kwa channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video na share zako ili wao pia waweze kufaidika. Mwanzo niko na kuku 1.5, ninaweka curry powder kijiko kimoja kidogo, cumin powder nusu kijiko kidogo, kijiko kimoja kidogo paprika, kitungu thaumu ya unga kijiko kimoja kidogo kasrobo, tangawizi ya unga robo kijiko kidogo, pilipili manga ya unga kijiko kimoja kidogo, vijiko viwili vidogo manjano, chumvi kiasi na mafuta ya kupikia vijiko viwili vikubwa. Paka spices zako kwenye kuku vizuri. Pia nilisahau kuweka rangi ya chakula ya orange, naweka robo kijiko kidogo, lakini kama haupendi sio lazima. Nitapaka spices zangu vizuri kwenye kuku pande zote. Hakikisha unapaka spices zako vizuri kwenye kuku wako, na kuku wako pia hakikisha umeiosha vizuri kabla hujapaka spices. Na sasa kuku wangu wako tayari. Nitafunika na nitaacha marinate kama saa moja. Kwenye frying pan naweka robo kikombe ya mafuta, kitungu maji moja iliyokatwakatwa, na nitapika paka ianze kubadilika kala, paka kala yake iwe kama hivi mnavyoona kwenye video. Kisha nitapunguza moto, nitaweka kijiko kimoja kidogo kitunguu thaumu na nitachanganya vizuri. Alafu nitaweka royco cubes 3, kama hauna sio lazima. Cinnamon powder robo kijiko kidogo, na iliki ya unga robo kijiko kidogo, manjano kijiko kimoja na nusu kidogo, na bay leaf moja, na nachanganya vizuri. Moto uwe mdogo, hatutaki vitunguu maji vyetu vichomeke. Zima moto, weka maji kijiko kimoja kikubwa na uchanganye vizuri. Kwenye sufuria weka mchanganyiko wako wa kitunguu maji. Alafu ongeza vikombe viwili vya maji. Mimi nimeweka kwenye frying pan yangu ili nihakikishe kuwa nimetoa kila kitu. Alafu ninaongeza tena kikombe kimoja na nusu maji. Kwa hivyo kwa jumla nimetumia vikombe 3.5 maji. Na ninaweka chumvi kiasi, alafu ninaweka mchele wangu ambao nimeosha na kuiroweka kama dakika 15 hadi 20. Weka mchele wako na ukoroge vizuri. Kisha weka zafarani ambayo umechanganya na maji kimoja kikubwa, kama hauna sio lazima. Alafu funika sufuria yako na aluminium foil. Funika kama unavyoona kwenye video. Baada ya hapo toboa aluminium foil yako.
tunatoboa toboa ili, kwa sababu tutaweka kuku juu ya aluminium foil. Kwa hivyo ikiingia kwenye oven wakati inapoiva itaanza kutoa maji, na hiyo maji itaingia kwenye mchele wetu. Usipotoboa toboa, maji yote itabakia hapo hapo na haitokuwa nzuri. Sasa nimeweka kuku wangu, kisha nafunika na baking paper, alafu nafunika tena na aluminium foil kwa juu. Funika na aluminium foil vizuri, kisha weka kwenye oven ambayo uliwasha 220 degrees kwa saa 1 na dakika 15. Toa mchele wako na kuku kwenye oven, kisha fungua, toa ile aluminium foil ya juu, regesha tena kwenye oven kama dakika 10, moto wa juu peke yake paka ipate kala nzuri kama hivyo. Ikishapata kala nzuri, toa kwenye oven, weka aluminium foil ambayo umetengeneza kama bakuli, ama kama uko na bakuli ya chuma weka. Kisha weka kijiko kimoja kikubwa mafuta na mkaa moto. Funika vizuri ili moshi yote ibakie ndani, itapatia kuku yetu harufu nzuri sana. Na baada ya moshi kuisha utafungua, itachukua kama dakika 2 mpaka 3. Toa mkaa wako na mandhi yako iko tayari. Natoa kuku ili nionyeshe mchele unavyoonekana. Kama mnavyoona mchele wangu wa mandhi umeiva vizuri. Na haijazidi maji kama mnavyoona. Maji yake ilikuwa sawa kabisa. Na mandhi yetu iko tayari. Unaweza kula na kupakulia watu, kama kuna wageni unaweza kuwatengenezea. Ni tamu sana na rahisi, haichukui muda mwingi. I hope umependa hii recipe. Kama umependa, please usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele. Pia like hii video na share zako. Asante kwa kuangalia. Bye.